Mambo? Poa. Ah, naitwa Dave. Eh. Nimetumwa hapa. Kama. Eh. Kaniambia nikuje nimwangalie TV. Eh. Uko niko kama? Kuna shida. Eh, niko hapa. Oh. Karibu. Eh, toa viatu bado. Ah, pole. Eh. Sawa. Shida iko wapi? Viti vyetu ni wapi? Eh. Ni wapi? Ni wapi? Na yeye kama si anajua mimi si fundi wa oma TV. Na amekutuma kwa nini? Sijui ameniambia kuna grove. Eh, pia kuna balbuai wake hapa. Grove, eh? Eh. Shida ni gani? Sijui ni nini, inamenuka pia tu. Sasa niangalie. Mm. Sijui shida ni gani. Sawa. Ah, nimejua shida ilikuwa wapi. Eh. Niangalia hapa. Mm. Na faine atia hapa lakini tatengeneza. Oh, tatengeneze basi. Na kwa nini mzee wako? Eh. Upata kitu kama hili ya kuita food. Sasa na yeye si food wa stima. Kwa sababu sisi hapa leo. Atiangalie. Akaendele. Si unaona? Ah, by the way iko sawa. Kwa nini kazi kidogo hivyo? Najua mimi na wabianga walikataa kujifunza course. Sasa unaona. Ni shawaka. Mimi acha ndio inasemekana ni nini? Aiwa. Kwa sababu hii tayari. Eh. Na shida tu hivyo. Okay. Eh. Ya hii ni kitu kidogo. Mm. Noma nini? Sasa ndio maana na vijanga. Mm. Pia ukiolewa, naangalia mmoja na kuoa. Hai. Unajua ni kwa nini? Eh. Mimi niambia mtu kama wewe, kitu kidogo tu nikakuita tu. Kwa nini uko na pesa mingi hapo? Sasa pesa na ziko, matumizi ndio shida. Okay. Mm. Ai, si utapata pia naniita tano. Azia hizi. Eh. Mm. Leta remote. Remote? Mm. Kuja nikutafutie. Hata uone. Mm. Ile kitu umefanya aniite ni kitu ya ujika tu. Eh. Eh. Alafu unajua kama ile namjua. Eh. Hata nimeshangaa kuona kote. Kwa nini? Wewe ni demu wa kuwekwa pahali kama hapa. Ai, sina mpenda. Kumpenda sio shida, mapenzi iliisha. Iliisha wapi? Wewe ndo adhiri. Wewe. Wewe ndo ni tu ile. Si unaona sasa hebu niangalie alikuwa anatia nini. Hehe. Eh? Kuna shida nyingine? Eh, zii hakuna. Sasa? Eh. Mimi kama huwa namstua sana. Kwa nini? Alafu unajua kuna klabu ukienda pale Kanairo Center pale ukipanda juu. Mm. Kuna mama ako hapo. Mm. Sijui kama unajua. Mama mfupi mnono. Eh. Tasta kuelezea. Eh. Nataka uchunguze. Amefanya? Na sikwambia kuja muambie. Amefanya? Kama. Eh. Kwani unadhani sasa hivi kwa wapi? Uongo. Na sikwambia ati kuja mgobani hapa, nataka ukoe mja. Mjaja. Bikaleta mudo mwingi. Man, mali jere kwa man. Mariki beka lake. Hey, girejo kidide kisokea. Mali jera man. He. Naona yeye. Eh. Kama unataka vizuri. Mm. Ndio unataka mtu serious. Sio mtu serious na sio wapi na nafikiria wewe mwenye niko naye ni serious. Wewe utaki kutafuta tuko. Kwanza mimi hebu niangalie hivi uniambie. Ndio hadi umeuka kumliko na venye ni mkonde. Sina kuambia tu. Acha nikuambie kitu moja pia. Mm. Nataka ukae kawa wife mjanja. Mm. Usitaki akutumia hapa miaka 5. Mm. Alafu anakuweka kanyumba kama haka. Angalia. Mimi ana siangalia hivi sisi ya nyumba naangalia watu mapenzi na fikiria gani mimi tu kumbe tani lakini kuna kitu moja nataka ujue eh wewe kama wako eh ile kitu atakuletea kwa hii nyumba eh na usione kama anacheza na ongea ukweli eh ni ngoja uongo wewe choose kama unataka kugojeka ama wewe ama unataka food wa stima ugojwa unataka food wa stima unataka food wa stima eh hasa nije food wa stima yani mimi hata huwa nashangaa. Unaona wale watu wenye wanakuaga na mali safi. Eh. Ndio wanatagataganga hichi. Hebu niambie mbona kama wewe. Lakini unajua staki atupate hapa. Eh. Unajua simu zilikuja. Eh. Ama simu wewe juu zilikuja. Zilikuja. Niko na kasimu hapa. Mm. Naweza kupata nini? Sandi. Hapana, Sandi ni bali. Kwa nini? Ai, Sandi ni faa.
inakutaka sana. Leo ni Friday. Unaona leo, leo ni Friday. Alafu? Na leo, nataka nifunge kazi saa 9. Mwezi patikana saa 11. Naweza jaribu. Unataka tu set up. Ndio ujione, usiseme nimekuona. Naweza jaribu kwani? Utaka? Yaani. Karibengi. Mimi nasemanga kwa hivyo hii. Ndio kile namba house. 07. Kali ya umudu rume kuku. 0701. 07. 01. Kiasi. 0701. 81. 81. 78. 78. 64. 64. Santi. Sifuna. Naito lana. Naito mwasi. Kwa hivyo hata mtoto hamuna? Hatuna. Na muna, unafanya nini? Toa edo. Nimekuhurumia. Kwa hivyo nataka uzeeke bila mtoto, eh? Mani. Umenipenda? Nimekulike. Sawa. Kustaki nipatikane kwake. Lakini nija umuambia, FUNDI alikuwa hapa akatengeneza, na alisema, hiyo kazi ni 1500. Sawa. Yeye yeye siku ya kwa, ya mwisho kuleta 1500 hapo ilikuwa lini? Kitambo sana. Lazima ukue mjanja. Mani. Hii namba, takupigia masaa ya saa 11. Na wewe ufai vizuri, peka count. Lazima kwani na hanye na ni hanye na ubinyo koro ni mundu mwogi dakwa we ni mrembo sana unaona ukipata mtu wako serious ai hata hizi finyasa utaba bani wewe si mtu wa kufaa finyasa ama na dagani ama kutembea miguu huko kwa barabara kwa TV yenye amekubalia hapa alafu shida akikusubua imeharibika si akubalia the flat screen ndio sana hapa. Na nipeleke jumba kubwa. Tulia, tulia. Nataka ukikuja kwangu. Utajionea mambo yenye utapata huko. Sitakwambia utakuja leo. Unaweza ona kama niko na tamaa, sio? Lakini nitakupeleka siku moja. Ah, doginya, gari gani? Mama, ndeke ngui. Ndio vile utatoka. Kupeleka vege. Mwagani. Acha ninyamaze, nisiongee sana, atupate huko. Sawa. Kwani usioni sidikize tu. Ah. Nifikize pale. Mimi nimeboeka hadi. Nifikize tu. Sawa. Hey. Mimi nimeandikia. Mimi na kupata tu. Ah, vi, kwa nini? Kwa nini watatu? Cut.